Sasa nimechota maji, nijiandae kwenda kanisani. Ila nimekumbuka yule mchungaji muongo sana, kanisani siendi wala nini. Bora tu nikachunge mbuzi. Uje niende nifungulie mbuzi, nitoe mbuzi zizini nikachunge. Kanisani siendi. Haiwezekani mchungaji muongo muongo. Kanisani siendi. Naenda kuchunga mbuzi mama. Leo si Jumapili, wewe kanisani unaenda kuchunga mbuzi? Ah, mimi kanisani sitakuja kwenda hata siku moja tena. Nimegundua wachungaji wote ni waongo. Uongo wao nini? Jumapili ile nimeenda kanisani, mchungaji akawa anasema anahubiri kabisa, anasema wote sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sisi wote tumeumbwa na Mungu. Sina nini? Sasa mama, mchungaji anasemaje kwamba tumeumbwa na Mungu wakati mimi najua kabisa wewe ndio mamangu umenizaa mimi. Ndiyo, pamoja na wewe, pamoja na kuzaa, lakini nikuzaa kwa uwezo wa Mungu. Eh? Nilikuzaa kutokana na uwezo wa Mungu. Ndiyo, nilikuzaa lakini kutokana na uwezo wa Mungu. Kwa hiyo natakiwa mtumikie Mungu. Funga mbuzi nenda kanisani. Leo ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo unanishauri nifunge mbuzi niende kanisani? Eh. Kamtumikie Mungu. Sawa sawa. Sasa. Sijui nifunge wapi. Hebu ngoja nifunge tu hapa hapa ili niwahi kanisani. Wewe umechanganyikiwa? Naenda kanisani.